nje. Naishi hapa Kawangware. Hapa hii plot moto ilianza kuwaka kutoka saa sita ya usiku. Na ni kama ilisababishwa na mlipuko wa stima. So, hivyo Israel ni mlipuko wa stima ambao uliweza kusababisha nyumba ya mtu ilianza kutoa hiyo mlipuko wa stima. Oh. So, hivyo, kufikia sasa kuna vile ambavyo serikali imeweza kuwasaidia ama kuna vile wananchi wameweza kushirikiana na kuweza kuwasaidia. Wananchi na wazima moto walikuja na wakazima. Lakini vitu vilikuwa vimechomeka kila kitu, hakuna vitu vyote. Nyumba zilikuwa zimechomeka zote. So, kama wewe ni nini ambacho kimeweza kuchomeka kwako unaweza kutuelezea? Tristi yule mtazamaji ambaye anaweza kutazama. Mimi nimechomekewa na kila kitu, vitanda, manguo za watoto za shule, za kulala. Yaani nyumba mzima yote imechomeka mpaka kabati kila kitu. Hivyo kufikia sasa hauna kila ambacho umepaki nacho, naona ni dufe peke ndio umepaki nayo. Hii hata ni mtoto aliokolea. Mimi venye tu niko hivyo ndivyo nilitoka. Pole sana mami, Mungu atakusaidia. Usinyagodi maura. Eh. Na mimi ni mkai hapa ni kwetu. Moto ilitokea huko, huko unaona kwa kitu kaona pale moshi inatokea. Mimi nilikuwa usingizi kaiko na msana wangu. Akasema mami toka, nyumba inachomeka, akamwambia bana. Lakini nilisikia hivi. Akamwambia wewe toka uangalie kama ni moto. Tutoka na nyambia mami ni moto ramuka, tutoke hii, tutoke nje. Moto unaendelea tu. Nyumba yangu ndio hii hapa nasimama. Hiyo ndio nakaa hapa. Na ilikuwa ni saa ngapi? Kulikuwa saa sita. Saa sita ya usiku. Na wakati uliweza kuambiwa ya kwamba moto umetokea hapa. Saa hiyo hiyo tu sikukaa. Kwa sababu nilisikia moto na nyongo ungekuwa usingizi. Namwambia wewe ni nini unakisha hapa na wewe mwambia toka nje uone kile iko nje. Kupika unajua kajia kanda kuwaga hapa. Hapa kwa tunapitiaga hivi. Akatoka akasema kaingia hapa. Akasema mimi kuna chomeka to. Toka. Kama pia vanya nyamuna hivi masitima, usiungue. Sasa kutoka, tulitoka sisi wote, sasa anaenda kuli, kila mtu watu malikuwa manarara. Akaringa nyumba, kila mtu akamo, akamuka. So kufikia sasa kuna vile ambavyo serikali imewasaidia ama mchapata usaidizi wa wote? Tutoe wapi, kwaja mimi naweza kutoa wapi mimi na umurie, mimi naweza kutoa. Hivyo hata moto ni nyinyi pekee ambao mmeweza kuzima huo moto? Malikuja liba moto lakini malikuja manaserewa sana. Walikuja wakiwa mcherewa? Manaserewa sana kwa sababu ilikuwa napika hapa. So ndo maana like hapa kuna kitu ambacho umeweza kuokoa kama wewe kwako? Hata nini, sinionana nguo yangu ndio mimi. Kila kitu. Unaona kitanda sina. Hata sijui tarala wapi leo. Na sijui naenda wapi. Mpaka hii ni ukuku imechomeka na hapa. So, kulikuwa na vifaranga ama kulikuwa mama John. Wangaruo mama huyo. Mama John, you toke wewe, tutige maundu maingi wewe. Hata nikokoya hata vifaranga. Wewe kwaja ubene maneno wewe. Useme kile kilichomeka kwako, haiyae. Zimechomeka zote, tunaona ni kifaranga ndio nachukua. Hakuna kitu kingine ninachukua. Niko na hii nguo tu. Unaona hata sina chochote, hata jiko, hata gasi ilichomekea hapa. Lakini ikukua na gasi ni mtungi pekee. So hivyo ingekuwa na gasi ingelipuka. Kungekuwa kubaya. Ingekuwa kubaya. Ikukua. So right, naona mpaka kwa masani. Omwele wikoke netola tonene ya drama tomone dirikari. Omwele oke hea ni orako hige. Mwambia rakishe. Rakishe sana. Awase sayi. Ngoja musela kuje. Ai.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.